hizo picha zote ameshanitumia, mpaka za mama yake. Kinyie mzee, hello. Mandere, Mandere, my guy. Hey, niaje? Hey, poor man. Quiet, how are things, man? Poor man, see, lakini, hey. I couldn't have been like expect. Hey, una mini. Hey. Expect my twins. Unajua nakujua sana. Hapana, wewe tulia nikwambie. Manze, mimi nasikia hadi yani siko poa kabisa. Ni serious juu huu dem mi kumuona. Mi nilikuwa na expect vitu ziko kama kawaida. Kumbe manze vitu ni different bana. Different dem ni kama ameolewa man. Odem ni kama ameolewa. Imagine. Yani yo time yote, yani yo story yote tulikuwa tunaongea naye. Hebu imagine nafika kwao. Kwanza nilikam jana. Si unajua mama yake hadi nilikuonyeshanga picha yake. Nimekam jana. Madhaki ananishwa yuko. Sasa si nikaenda kwa hoteli fulani tu hapo nikadozi. Asubuhi aliniambia anakaa. Mimi kukaa nikapatana na wasee kwa njia. Hadi nikaanza kushikanisha story juu kuna kademu nilikutana nako. Kakataja story sijui ya daktari, sijui anajua story yangu, mimi ni daktari. Mimi hadi si daktari bana. Sasa unajua siko nimeshikanisha. Sasa saa hii asubuhi nimeenda kwao vile tu tulikuwa tumeagree. Nikapata na jamaa fulani anaitwa Kiondo, ni wa huko ocha tu. Huyo jamaa anajua ananiambiaje. Vile tumeenda hadi kwa madhaki ananiambia huyo mdem ni kama aliolewa na Odoki. Una imagine after hiyo time yote yani. Hebu imagine hiyo do yote hadi nilikuwa natumia madha yake do bana. Manze hajanifanya poa. Amenifanya mbaya. Manze ameni heartbreak ya na vile nilikuwa na hope bana. Ilikuwa tu ni yeye. Juu sasa hebu nisho ingekuwa nani mwingine. Lakini iko sawa tu, haina shida. Ni dunia tu yani. Haina haja, takuwa tu fiti. Iko tu poa, yani ndo madem manze. Mi sijui, junasike huo mseni daktari, yati yako na dinga. Sijui KBQ. Mi kwani nini sina, nilikuwa na mtumia do. Nilimtumia do bana. Hata kila siku manza. Alafu mama yake kitu wasi ni mama yake alikuwa anataka kunikona. Una imagine mama yake anataka kunikona, ananiambia ati huyo mtoto wake sijui ameenda wapi, sijui nafaa kumpatia do gani. Wasi watani bamba. Lakini iko tu sawa, haina shida. Life itaendelea. Mimi hadi natamani tu kupatana na yeye. Nikipatana na yeye nataka tu kumuona yani. Mimi hadi nilifikiria tu wacha kwetu manzeni form, kumbe
nani. Kama unapatana na mbuda mbigi anakuambia vile sijui kuna huyu mama anaweza kukatia, sijui mama anaweza kufanyia nini. Sijui anaona nikiwa mwilitre tama mimi hadi sijui. Vitu si poa ma, ni hadi nasikia kutoka huku. Haina shida, iko tu sawa. Haina noma, kitu fani tu ni vile, niko sure madhaki atanifuata. Sasa wanataka tu do, wanataka tu do yaani. Jori niko sure huyo mzee huyo sijui ni do kisi sijui ni watu sijui ako wapi. Ni kama alimpatia do. Eh, so madhe alikuwa anadhania mimi sina do. So kufika kwa nanikana na kaa kama mtu akona pesa. Ah, lakini haina shida, iko tu sawa. Ndio life, iko tu sawa, ina noma. Eh, hata nikikaa nakwambia. But hivyo hivyo tu ndio kumeenda. Manzi. Tuka hadi mapero zetu walikuwa wanatambia tutafute mademo chakula yetu ndio poa sijui nini. Sawa tu wewe tutabonga. Eh, baadaye. Sawa, poa. Sawa, nda try. Sawa. Poa mambo. Niko poa. Wewe ni huko? Eh, mbona? Ah, mimi ndiye. Hadi mimi ni mgeni pia huko. Usijali. Hata mimi ni the same show. Same show. Namaanisha? Like, nimetoka all the way from Kitale kuja kumchani yangu. Then nampata na best friend yangu. Watu wa pamoja. Wewe ni wa huko? Mimi si wa huko but it's a long story. But huko ndio mnaishi, huko ndio home. It's a long story. At least huko ndio nakaa but yes, nakaa si kwetu. But one day nitakuja kukwambia, so nafanyia niweze kwenda. Ile tu nilikuwa napita nikasikia the conversation yao. Sawa, si unaweza nipe namba yako basi ndio patani. Namba. Juu sana kupata aje. Asante. Unaweza mind nikikupush. Haina ishu. Moraa. Moraa. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Ngoja before tuende mbali. Huyu nani? Huyu nani? Huyu nani? Huyu nani uko na yeye? Wacha kucheka, wacha hata ukae mrefu mama, wacha kucheka. Usicheke, mimi hata ukae mrefu. Tumetokana na watu wakubwa. Nataka kuona na kuna huo. Yaani wewe play demo alafu kuja kuniongelesha hivyo. Nimekuplay mimi. Nini sasa hivi unaweza kataa? Nimekuplay. Sasa hivi utakataa. Sio unakuja kunchiti na wewe unadhani sana kijana tumepigana na watu warefu. Ah, usinisukume. Ah, wacha tumepigana na watu warefu. Cheki. Huyu ni nani? Huyu ni rafiki yangu tumekutana naye leo. Moraa, huyu ni nani? Usinikwambia ni rafiki yangu.
Rafiki yako? Eh, kwani kumit na mtu leo inamaanisha kuna something? Ya kimorio. Sikia nikwambie. Sikia nikwambie. Moraa na umekuja kwenye chini na huyu boy sana ni mrefu. Tumeona watu warefu mizeri. Wao play dem alafu. Mbona usiongee mimi simplay? Tumewapata na watu warefu wao tumepigana wao in fact. Sila fita nimepigana wewe ni mfupi. Wao ni mfupi kwanza. Sasa hivi tumepigana watu warefu. Oh, so sasa utasahau vitu nilinifanyia. Utasahau. Nilikufanyia nini? Utasahau. Nilikufanyia nini? Nilikupana na rafiki yangu. Nani? Ule alikuja kuomba nini yake aliacha kwa nyumba. Alikuja kuomba nini? Aliomba gasi yake ilikuwa imeisha nikaamua nimpe yangu. Hiyo siku nilikuwa nimekula. Oh! Alikuja kuomba gasi. Jeke molio. Acha nikuzoe. Na nikicheka utafanya? Tumepigana watu warefu, let me tell you. Nitakunywa nywele. Na usinishike hivyo tena. Wacha, tumepigana watu warefu. Hii kifo umegusa hapa. Hiyo kifo umegusa hapa. Na ikuza tena. Jeke molio. Ona hapa, na kuna huo. Si ufanye kenye unataka kufanya? Sitaki nipigane hapa na nyanyasa. Wewe, Moraa, uni nani lakini in fact, unajua mimi kunidanganya kwako mimi sitaki. Nimekuambia ni rafiki yangu. Na ungekuwa mtu mzuri, ungenitafuta polepole, ukuje tuongee. Nikutafuta na unaharibu na nikiangalia. Gari ga, gari. Naangalia hapa na unaharibu. Na unaharibu kusema na mtu mrefu hapo, unajua mimi siwezi muogopa hata akuwe nani. Tumepigana watu warefu. Kumzinda. Huwezi muogopa. Mbona unamwambia? Niambie. Ni Francesca sitaki kupigana saa hii. Tara nitakuwa kanisa. Aye, koreka. Ndevi. No, tiangatia vie ndugu wewe kanisa anko yesterday. Na sitaki nimpigane. Sitaki nimpigane tu. Sasa naweza kufunja hapa. Hivi amen. Oh, so wakati kuna. Acha uje maana kuna. Huko na dogo. Aye, kira. Wakati kuna kitu kujua umetoka. Mimi nimekuja.